ile la kila mgonjwa anayekuja pale kwetu kwa sababu ya nafasi kuwa finyu, na hao watu ni kama vile tunasema wamejisababishia kwa kutokuwa uangalifu, basi viungo vyao vikatwe. Kwanza, maadili katika sekta ya afya hayaruhusu mtu kuondoa kiungo chochote cha mwili kwa sababu amechoka kufanya kazi. Lakini la pili, hakuna daktari mmoja peke yake pale MOI. Madaktari wako wengi, na wanapokuwa kwenye zamu wanapokezana vijiti. Kwa kama mmoja amechoka, anaenda kupumzika, mwingine anachukua nafasi ile. Kabla sijamaliza, nizungumzie mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu ili kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya mabadiliko ya magonjwa, lakini vile vile watu wanavyozidi kuzaliana. La kwanza ni kuboresha na kudumisha huduma zetu kwa viwango vya kimataifa. Sasa sisi yardstick yetu itakuwa ni kimataifa. Sio tulikuwa mwaka huu hapa, mwaka kesho tuko hapa, hapana. Tunataka kwenda tulinganishwe na hospitali zilizo bora duniani kama taasisi yetu. Na labda hapo nifagilie taasisi kidogo. Katika bara zima la Afrika hakuna taasisi kama MOI ambayo imesimama kwa ajili ya magonjwa yao peke yake. Taasisi nyingi zinakuwa sehemu ya hospitali kubwa. Na mimi nimeiweka vizuri. Kwa hiyo tunataka sasa tusogee ili tunapokuwa taasisi ya aina yake Afrika ijulikane si tu kwa uaina, lakini vile vile kwa viwango vya huduma tutakazokuwa tunazitoa. Lakini ni kuhakikisha kwamba ile taasisi ya utengamao ya Mbweni Mpiji imejengeka, ili wananchi wanaopata changamoto baada ya magonjwa kuwafika, alafu miili yao iwe inahitaji huduma za utengamao, waweze kuipata nchini Tanzania bila shida yoyote. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba ile taasisi iliyoko pale Upanga karibu na Diamond Jubilee iliyokuwa Tumaini inafanya kazi. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu nimeshawaibia hii siri. Nyie mtatusaidia kuutangazia umma kwamba sasa hivi uhitaji kwenda Muhimbili. Wakati mwingine unaweza tukaenda pale Upanga ukapata huduma zako zote. Na hii itatusaidia kupunguza msongamano. Lakini kuendelea kwa makini kusogeza huduma zetu kwa wananchi, hasa walioko pembezoni ambao kusafiri mpaka Dar es Salaam inakuwa mbali sana. Baada ya mazungumzo haya, mimi na wenzangu tulioko hapa tutakuwa tunasafiri kwenda Musoma, tukajiunge na wenzetu ambao hivi ninavyoongea tayari wameshaanza kutoa huduma kwa wagonjwa katika mkoa wa Mara na maeneo karibu. Lengo likiwa kuhakikisha kwamba wananchi wanasogezewa huduma hizi. Na kwa maagizo tuliyokuwa tumepewa na Wizara ya Afya, pale mkoa wa Mara hospitali ya Kwangwa ya Mwalimu Nyerere kumbukumbu itakuwa ni tawi la hospitali ya MOI. Baada ya hapo tutakwenda kwenye maeneo mengine kama Bukoba, mkoa wa Kagera, tunakwenda mkoa wa Kigoma, tutakwenda mkoa wa Katavi, tutakwenda mkoa wa Rukwa, tutakwenda mkoa wa Njombe, tutakwenda mkoa wa Ruvuma. Kote tutahakikisha wataalamu wetu wanakuwepo na wananchi watakuwa wanapata nafasi ya kwenda kuwaona, ili anayeweza kushughulikiwa kule yashughulikiwe. Watakao kuwa wanakuja kwenye taasisi yetu kutoka mikoani wawe ni wale tu ambao ni lazima waje kwa ajili ya huduma ambazo haziwezi kuhamishika. Na nasema hivi kwa sababu kuna miundombinu fulani wezeshi iliyoko pale Dar es Salaam ambayo huwezi kwenda nayo kwenye magari au hata kwenye ndege kupeleka huko mikoani. Na kuendelea hatua nyingine katika mipango inayoendelea, kuendelea kuleta afua mpya za matibabu kwa magonjwa mbalimbali ambayo zitakuwa ni huduma za kibingwa na kibobezi. Sasa nitakuwa sijatenda haki kama nitamaliza hotuba hii au wasilisho hili bila kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu viongozi wenzangu, watumishi wote wa taasisi ya MOI. Hawa nawashukuru kwa sababu wanafanya kazi kwa kujitolea sana, kwa masaa mengi, bila kuangalia wanapata kiasi gani kwa kazi wanazozifanya. Wanajitolea, wanajitoa. Ni washukuru sana kwa sababu wamefanya kazi hii nzuri katika miezi ya 12 iliyopita. Ninatumaini wao pamoja nami tutajitoa tena kama wazalendo katika nchi yetu
kuendelea kutoa huduma hii katika miezi 12 inayokuja. Na naomba kutumia fursa hii kuhakikishia wananchi wote na raia wa nchi zinazotuzunguka hata mbali kwamba tutaendelea kuwa kinara cha utoaji wa huduma bora na kwa viwango vinavyokubalika kimataifa kwa wateja wote na kuwaondolea kutafuta huduma hizi nje ya bara la Afrika. Mungu ibariki MOI, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mkurugenzi kwa wasilisho zuri. Naomba baki hapo hapo. Wakati tukikaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kama kuna maswali, Shukran. Naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Kwanza pongezeni kwa hatua ambazo mmefikia kama taasisi. Vile nilitaka kujua tu mpaka hivi sasa tangu kuanza kutolewa kwa huduma hii ya akili unde katika masuala mazima ya upasuaji, artificial intelligence, pengine mpaka hivi sasa ni wagonjwa wangapi ambao wameweza kufikiwa na hiyo huduma? Lakini vile vile nilitaka kujua mpaka sasa hivi labda waliotibiwa, lakini na wengine walioko katika foleni. Asante. Okay. Mawili tena halafu tutamalizia kuzungumza. Mimi naitwa Richard Mkenda wa Blog System kama Online TV. Kwanza nilikuwa nataka tupe ufafanuzi katika hiyo idadi ya wagonjwa ambao wapa huduma ambao ni zaidi ya 100,000 kwa Tanzania ni wangapi na wa kutoka nje ni wangapi? Lakini wengine nitaka kujua ni vyombo gani vya moto ambavyo majeruhi mnapokea kwa wingi na kuwapa tiba. Je, unatoa tahadhari gani au wito gani kupunguza hizo ajali ambazo zinasababisha majeruhi? Okay. Asante Mwikenda. Asante sana. Mimi naitwa Matias Kanali na toka wa Zuhuru Media. Kama wenzangu ambavyo wamesema, natumia nafasi hii kuwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Lakini jambo moja la msingi ambalo ningependa kufahamu, kumekuwa na malalamiko pengine ya muda kuhusiana na uchelewaji wa wagonjwa kupata matibabu ya upasuaji, wanasubiri kwa muda mrefu. Pengine mmejipanga kwa namna gani kukabiliana na kadhia hii? Lakini bei yake, upasuaji wa ubongo kwa kutumia mashine ya EVD mashine ni gharama kubwa sana na haiko kwenye bima. Pengine mna mpango gani wa kuiweka kwenye bima ama kupunguza gharama? Asante sana. Okay. Asante sana. Tumwachie mkurugenzi ajibu kwanza haya awamu ya kwanza. Karibu. Okay, nitaanza na swali la Zuhuru Media. Alafu nitaenda pole pole. Kuna kitu ambacho lazima kifanywe ili mfuko wa bima uwe stahimilivu, sustainable. Kama mfuko wa bima utachukua magonjwa yote, hautazidi miaka 2 utakuwa umeshafilisika. Kwa hiyo wanaofanya actuarial studies bado wanaendelea kushughulikia swala hilo kwa kuangalia bei tulizonazo sisi, halafu na uwezo wa mfuko kuweza kuzikidhi. Kwa sisi tumepeleka bei zote kwa huduma zote tunazozitoa ambazo ni zaidi ya 300. Ziko ambazo kihistoria wamekuwa wanatoa malipo, lakini ziko zingine ambazo ni mpya hata walikuwa hawajazifikiria. Sasa kwa sababu sisi tunakimbizana na teknolojia ya dunia ili tuweze kuwa katika viwango vilivyokuwa sawa sawa, tutakuwa na subira kidogo kuhakikisha kwamba wanaangalie namna wanavyoweza kuingiza katika ulipaji wake. Wakati hili linafanyiwa kazi, nizidi tu kuwaomba wateja wetu waweze kuwa na uelewa kwamba sio lengo letu, lakini hili pamoja na huduma zingine ambazo zinaonekana kama ni ghali sana,
linasababishwa na ukweli wa kwamba vitu vingi tunavyovitumia havizalishwi hapa nchini. Kwa sababu ya kuviagiza na ni teknolojia ya kisasa, bei yake itakuwa juu. Mpaka hapo tutakapokuwa labda tumepata uwezo wa kuzalisha hapa nchini, halafu inazalishwa kwa wingi kwa kutumia ile falsafa ya economies of scale, ndipo tuweze labda kupata unafuu. Njia nyingine inaweza kutupunguzia makali ni labda nchi zote za SADC zikubaliane kuviagiza hivyo vitu kama afua kwa wananchi katika nchi za SADC, kwa sababu tukapata tunafanya pooled procurement, inaweza kupunguza bei. Kwa hilo ndo niweza kulisema namna hiyo. Haya malalamiko na swali lako la kwanza la kwamba watu wengine wanakaa muda mrefu sana kabla ya kufanyiwa upasuaji ni sehemu ya baadhi ya malalamiko yanayokuja kwetu karibu kila siku kwa kuandika, kwa hii mrejesho, lakini vile vile kwa kigoda. Sisi tuna nafasi kila Jumatano na Ijumaa kukutana na wateja ana kwa ana, wanatuuliza maswali. Mojawapo kwanza kabisa ni nafasi ndogo ya kufanyia hizi shughuli za upasuaji. Kwa hiyo ni lazima tupange wagonjwa kutokana na wanavyokuja ili tuendelee kuwahudumia hivyo, la kwanza. Lakini la pili, muongezeko wa wagonjwa hao wanaohitaji hizo afua kwamba nao umekuwa ni mkubwa sana. Kwa kuna mambo makubwa mwili ambayo tumeyafanya. La kwanza ni kuendelea kuwasiliana sawasawa na wagonjwa na ndugu zao, kuwaeleza ni kwa nini mgonjwa aliyekuja jana inabidi asubiri wiki 2 kabla hajafanyiwa upasuaji. Hiyo tunaifanya kwa kumwambia mgonjwa, ndugu zake wanapokuja tutakuwa na kikao na cha kifamilia, na wote wanaohudhuria wanaandika majina yao kuonyesha uelewa. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu wakati mwingine ndugu ambaye hakuwepo asubuhi, wakati ndugu zake wanaelezwa, ndio anakuwa wa kwanza kulalamika kwamba ndugu yangu amekaa siku nyingi, taasisi hii inalea uvivu, hawajamfanyia. Wakati ndugu zake wamepata maelezo kamili, ndio lengo letu hili. Lakini hatua nyingine ni kuongeza sehemu ya kufanyia upasuaji. Hili jengo la kuonea wagonjwa wa nje ambalo liko limefikia 40%, ile sakafu ya juu kabisa itakuwa na vyumba vya ziada 10 kwa ajili ya kufanyia upasuaji wa mifupa. Yaani swali lako limefanya nimerelease a cut out of the bag. Toa siri. Tutakuwa na vyumba 10. Tunaamini vyumba 10 vitakavyokuwa vimeshakuwa vimekamilika, vikawekwa na vifaa ndani yake, kwa hakika malalamiko haya yatakuwa machache sana. Lakini lingine ni mgonjwa mwenyewe na hali yake kuwa na uwezo wa kustahimili upasuaji au asiweze kustahimili upasuaji. Wagonjwa wengi wanaopata ajali, mnajua wanapoteza damu nyingi sana. Kwa kuwaona tu maeneo ya ajali kwa damu imetoka nyingi sana. Wagonjwa wale lazima tuwe na damu ya kutosha kwa ajili ya kuwawekea kama tutafanyia upasuaji. Hasa kama damu haipo ya kutosha, kwa hakika itabidi asubiri, either tumpe dawa zitakazofanya mwili wake uzalishe damu ya kutosha yeye mwenyewe, wakati tunaendelea kufanya kampeni ya kupata damu ya grupu sahihi kwa ajili ya mwili, stahiki kwa ajili ya mwili wake. Labda tu niwaulize na nyie waandishi wa habari, wangapi mmeshawahi kutuchangia damu kwenye benki? Kwa mikono hii inaonyesha kwamba Patrick, tunatakiwa kufanya kazi na waandishi wa habari ili wawe mstari wa mbele kuchangia, ndipo sasa waweze kuwahimiza wananchi wengine nao kuchangia. Nisisitize, unapochangia damu kwenye benki haufi. Tunatoa kiwango kidogo sana, kitasaidia mtu ambaye bila hiyo damu maisha yake yanakuwa hatarini, hata wengine wanaweza kupoteza maisha. Nafikiri mnakumbuka tulipokuwa tunatoa zile takwimu za kina mama nao kufa kwa sababu ya mambo ya uzazi, wengi wao wanakufa kwa sababu ya upungufu wa damu. Kwa ni lazima sisi kama taifa sasa tujiweke katika utaratibu wa kuchangia benki ya damu. Lakini hapo niseme, tunachangia kwenye benki, hatuchangii damu ndugu zetu. Kwa sababu wakati mwingine group ya damu ya ndugu yako inaweza kuwa sio sawasawa na ya kwako. Kwa hiyo damu unayoitoa haiwezi kumsaidia yeye. Lakini kwa sababu tunachangia kwenye pool, yani kwenye benki, itatuwezesha sisi kupata damu ya kumsaidia mgonjwa wa ndugu kama wa kwako, ambaye ndugu yake blood group yake haikuwa sawa na ya kwake, lakini iko sawa na ya kwako, atapata. Ndio mkakati mzima tuliona. Haya. Ndugu Maikenda amesema wangapi walikuwa ni wa Tanzania na wangapi walikuwa ni wa kutoka nchi ya nje.
Katika mwaka uliopita, katika takwimu ambazo nimewapeni, wagonjwa takriban 500 walikuwa wametoka katika nchi za nje. Kwa wengine wote ni wazawa au wananchi wa Tanzania. Maeneo yanayoongoza kuleta idadi kubwa zaidi ya majeruhi, bodaboda na ajali za vyombo vya moto. Kwa hiyo kunapotokea na ajali ya basi, ukishasikia tu ajali ya basi, mimi huwa naangalia tu na vitanda vingapi viko tupu wodini, kwa sababu ninajua haitachukua muda mrefu kabla wale wagonjwa wakishakuwa stabilize kule walikokuwa, wataletwa katika taasisi yetu kwa ajili ya matibabu. Mikakati ambayo tunatakiwa kuifanya ni sisi wote, na mimi niwaombe sana waandishi wa habari, mtusaidie kuwa mdomo wa kuweka afua za kuzuia kuliko kutafuta tiba. Mwendo kasi unaua, unajeruhi, unasababisha vilema. Kutumia bodaboda bila kufuata sheria na utaratibu uliowekwa wa usalama unachangia kwenye mzigo wa idadi ya wagonjwa wanaokuja katika taasisi zetu wakiwa na madhila yaliyosababishwa na zile ajali. Kutokuvaa kofia ngumu kumepelekea vijana wengi sana kupata matatizo ya ubongo na hata wengine kupoteza maisha yao. Kwa kuzuia, vyombo vya usalama vinavyosimamia utaratibu wa miundombinu nao vitusaidie. Lakini vile vile watumia barabara nao waongeze uangalifu, kwa sababu napata aina tatu za wagonjwa: watumia barabara, abiria na waendesha hizo miundombinu. Kwa wote tushirikiane kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama na watu wanatoka majumbani kwao, wanaenda kazini, wanarudi majumbani kwao wakiwa salama bila kupata athari za magonjwa haya yanayosababishwa na ajali. Swali la kwanza kutoka Deutsche Welle lilikuwa nataka kujua ni wagonjwa wangapi ambao wametibiwa kwa kutumia akiliunde. Sasa swali lako ni pana sana, kwa sababu akiliunde inatumika sio katika kupasua ubongo peke yake, ni pamoja na mambo ya ubongo. Hili itabidi nilifanyie marejeo ya kitakwimu ili siku nyingine nikipata nafasi niweze kuwatolea majibu sahihi ya kwamba kwa ubongo Brain Lab imesaidia tiba ya wagonjwa wangapi kwa upasuaji, tiba ya wagonjwa wangapi kwa kuchukua sampuli za kupeleka maabara, halafu kwa vipimo vya kawaida. Akiliunde imetumika kwa wagonjwa wangapi kwa ajili ya upasuaji wa uti wa mgongo, tumechukua sampuli za vipimo ngapi, halafu ni ngapi zimekuwa tiba. Akiliunde imetumika kwa kiasi gani kwa ajili ya kuweka simenti katika mifupa ya pingili za mgongo. Hiyo ninaomba mnipe muda nikaifanyie kazi, na kupitia kwa maelezo tutawapatia takwimu sahihi. Naomba nikaribishe raundi ya mwisho, maswali matatu ya mwisho. Asante mkurugenzi, mimi naitwa Haben Chidawali, ninatoka magazeti ya Mwananchi. Swali langu la kwanza amenifilisi Richard Mwaikenda, lakini katika hilo nina bii yake. Mkurugenzi, tusaidie Watanzania kuwaondolea sintofahamu na yale maneno ambayo yamekuwa yakizagaa sana mtaani kwamba kwa sababu ya kuzidiwa kwa wagonjwa MOI imekuwa na maamuzi ya haraka kwa wale waendesha bodaboda kwamba wakifika wakiwa na mivunjiko basi faino yao ni kukatwa miguu ama mikono. Hebu wasaidie Watanzania, jambo hilo lipo. Lakini swali langu la pili, kama ulivyosema mtaingia mkataba na baadhi ya hospitali. Katika miaka miwili mfululizo kuna moja ya hospitali ya rufaa, na ninyi mnazo taarifa kwamba iliwahi kupewa tuzo za kimataifa kwa utoaji wa huduma bora za uunganishaji wa mifupa. Kama taarifa hizo naamini kwamba ukiwa mtaalamu unazo, je, ni kwa nini msingeweza kuanza na hiyo hospitali kwa haraka ili muweze kuwa na mkakati ambao ingewasaidia kuwapunguzia wagonjwa ambao wanatoka kwenye kanda hiyo, na hospitali hiyo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Asante sana. Asante. Kwa majina naitwa Aisha Makionde. Mbali na ajali za barabarani, ni kundi lipi kati ya wanawake na wanaume mnaopokea zaidi kuja kupata huduma za matibabu ya mifupa, lakini pia sababu ni zipi? Asante. Kwa majina naitwa James Bunuma, natoka Clouds. Nilitaka kufahamu ni kwamba mmejipanga kwa kiasi gani tatizo la wagonjwa wa mifupa wengi kwenda nje ya nchi wakiwemo wana michezo
kuweza kulikomesha kabisa. Lakini pia tunafahamu tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON. Mipango ipoje katika kwenye tiba za kibingwa ili kuhakikisha kwamba tusije tukapata aibu kama taifa. Lakini kuna wale waganga wanaotibu mifupa, labda mmeweza kwa kiasi gani kuweza kushirikiana nao kuweza kutatua pia tatizo hili? Asante. Alright, asante sana kwa maswali yenu. Kama tulivyofanya mwanzoni, tunaanza swali la mwisho. Sisi hatuna mgogoro na wataalamu wa tiba asili, kwa sababu wagonjwa waliopo ni wengi, na kama ulinisikiliza kwa makini, hatuwezi kuwamaliza wote. La pili, sisi hatushawishi wagonjwa waje kwetu. Tunawaambia uwezo wetu, wao wanachagua kuja kwetu. Na hii tukumbuke ni sheria iliwekwa mwaka 1933 na wakoloni, ikitoa nafasi sawa kwa wataalamu wa tiba za asili na wataalamu wa tiba za kisasa. Tunaweza baada ya kuwa tumelifanyia utafiti tukatoa ushauri kama tunavyotoa ushauri kwa wale wakina mama wakunga wa jadi, kuwafundisha ili mama anayekwenda kule wao inakuwa ni barabara ya kumpeleka kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya ya kisasa. Nikwambie hivi, hili swali lako limezalisha utafiti ambao utafanyika, na katika miaka miwili tutakuwa na nafasi ya kujua nani anafanya vizuri, nani anachangia kwenye matatizo ya uvunjifu wa mifupa kuwa kubwa zaidi kwa afua anayoifanya yeye kuliko wenzake. Na huyu atafundishwa ili kwa sababu ya kutokuwa na ujuzi aweze kuwa ni kituo cha kuleta rufaa kwa vituo vitakavyotoa huduma stahiki. Lakini hatuwezi kusema serikali ipige marufuku, hapana, kwa sababu hawa wote wana mchango wa kuboresha afya za wananchi. Tofauti tu ni viwango vya ujuzi na ufanisi katika kazi zao. Swala la AFCON, tulikuwa na kipindi nafikiri kama mwezi umepita sasa pale TBC, tulipokuwa tunajaribu kueleza tumejipanga kiasi gani. Taasisi ya moyo na sisi tulikuwa tumealikwa. Brother, tuko tayari. Kwanza, taasisi yetu ina madaktari 6 wanaojulikana na TFF wenye utaalamu wa sports medicine 6. Timu ya taifa iliyokuwa imekwenda Morocco ilikuwa na mtaalamu kutoka taasisi kama daktari wa timu. Kwa tunaongea tunachokifahamu. Tutakuwa Dar es Salaam, tutakuwa Zanzibar, tutakuwa Arusha. Na sasa na kuwepo kwetu pale Arusha Lutheran Medical Center itatufanyia hata afua ziwe za karibu zaidi. Lakini kama taasisi tunaendelea kuboresha miundombinu na kufanya mawasilisho mbalimbali kwa wote watakaohusika na shughuli hizo, kama walivyofanya wakati wa CHAN. Tukatoa huduma masaa 24 siku 7 kwa muda wote ambao hawa watu walikuwa hapa. Kwa haya ndio maandalizi tuliyoyafanya. Lakini kwingineko, kuzuia ni bora kuliko kuponya. Aisha ameuliza ni aina gani ya wagonjwa kando ya hawa wanaopata ajali. Kuna wakina mama wanakuja kwa sababu ya uzee na mifupa kusagika. Kuna wakina baba wanakuja kwa sababu ya uzee na mifupa kusagika. Kuna wakina kaka wadogo, wakina dada wadogo wanaoanguka wanapocheza, nao wanakuja. Kuna watu wanakuja kwa sababu ya uambukizi katika mifupa yao, inaitwa osteomyelitis, kutoka ndani ya nchi na kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kuna wagonjwa ambao wanakuja pale kwa sababu wana saratani za mifupa. Hawa wote wanaingia katika lile kundi la wagonjwa wengine, kwa sababu sisi pale hatupokee wagonjwa wa daladala tu wamepata ajali au bodaboda, wanakuwa wa magonjwa namna hiyo. Na wengine ambao kwa sababu ambazo hazifahamiki nao wanaendelea kupata changamoto ya matatizo kama hayo ambayo nimeyazungumza hapo mwanzoni. Hii mingine tunaita metabolic diseases, ya magonjwa ambao kwa sababu ya mwili kutokufanya kazi sawa sawa, athari zake zinakwenda mpaka kwenye mifupa, degenerative diseases, jinsi miaka inavyoenda na mwili wetu unazidi kuchoka, na kama kwa sababu mifupa ni sehemu ya mwili nayo inachoka, kwa wakati mwingine inabidi tuwafanyie utaratibu. Kwa mfano wale ambao wanaobadilishwa nyonga,
hajapata ajali, hajawahi kuanguka, lakini jinsi siku zinavyoenda mifupa imezidi kusagana mpaka imefika mahali ambapo hawezi kutumia, kwa tunamwekea hizo nyonga bandia. Kwa hao wote wanaingia katika hilo kundi la wagonjwa wengine. Mwandishi wa Wananchi ameleta swali ambalo linafikirisha, ile la kila mgonjwa anayekuja pale kwetu kwa sababu ya nafasi kuwa finyu, na hao watu ni kama vile tunasema wamejisababishia kwa kutokuwa uangalifu, basi viungo vyao vikatwe. Kwanza, maadili katika sekta ya afya hayaruhusu mtu kuondoa kiungo chochote cha mwili kwa sababu amechoka kufanya kazi. Lakini la pili, hakuna daktari mmoja peke yake pale Moi. Madaktari wako wengi, na wanapokuwa kwenye zamu wanapokezana vijiti. Kwa kama mmoja amechoka, anaenda kupumzika, mwingine anachukua nafasi ile. Wagonjwa wote ambao mnasikia alipata ajali ya bodaboda akaja Moi, mguu au mkono ukakatwa, kulikuwa hakuna namna ya kusaidia. Niwapeni mfano ambao nimeutoa mara nyingi sana hapa. Aliwahi kutokea dereva mmoja wa bodaboda, alitokea Temeke. Alipata changamoto Mbagala, wakampeleka Temeke. Akakaa Temeke siku 3. Hiyo siku ya 4 ndio akaja Moi. Sasa mimi huwa napenda kupita kuangalia wenzangu wanafanya kazi namna gani. Na sehemu ambayo kila siku wanapata nafasi ya kutembelea ni pale kwa wagonjwa wa dharura, EMD, Emergency Medicine Department. Nikamkuta huyu bwana, kuangalia mguu nikawa na mashaka kama ule mguu ulikuwa hai. Kwa hiyo nikauliza, ndugu zangu vipi? Wakasema huyu alipata ajali juzi, mshipa mkubwa wa kupeleka damu baada ya goti ulikuwa umekatika. Kwa hiyo kwa siku 3 hii sehemu chini ya goti ilikuwa haijapata damu. Kwa hiyo mguu ulikuwa umeshakuwa mweusi, umeshavimba. Hasa mgonjwa wa namna hiyo, sasa hakuna namna ya kufanya. Unachagua kusaidia mwili uliobakia salama ubaki salama, au kumwachia mguu wake mwili wote uondoke. Nafikiri jibu liko bayana. Kwa hiyo ucheleweshaji wa kuleta wagonjwa kutoka katika taasisi zisizokuwa na uwezo kama uliopo Moi unachangia kwenye hayo unayoyazungumza. Mtu anapata ajali, mkono umevunjika, mfupa umechomoza nje, anasafishwa tu kidogo kidogo, anafungwa na bandage. Siku 3 mkono unanuka, vidole huko mbele vishakuwa vyeusi. Wanasema huyu mpelekeni Moi. Hasa kwa sababu ajali iliyosababisha ule mkono kupata hiyo changamoto ilikuwa bodaboda, na mwishowe anakuja Moi, na Moi wanasema mkono huu ulishakufa na unakatwa. Taarifa itakayopelekwa ni gani? Alipoenda kwenye hospitali ya kwanza walimfunga. Alipofika tu Moi, yani kama mpira wa kona, ni mkono vile mkatwa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunaofanya hizi kazi ni binadamu. Tunatumia kila aina ya afua kuhakikisha kwamba kiungo kipo, kwa sababu kiungo bandia hakiwezi kuchukua sehemu ya kiungo halisi. Hakiwezi. Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambie wewe na wananchi wote wanaotusikiliza, taasisi inafanya kila kinachowezekana kuweka uwezekano wa vile viungo visikatwe. Ni pale tu ambapo inakuwa ukikiacha mgonjwa anaweza kadhurika. Si kama wagonjwa wa kisukari, mnajua yale mambo yao, wakipata kidonda kisipotibiwa wanaishia kufanya nini? Sasa tutasema wagonjwa wote wa kisukari wamekatwa miguu?